Wakuu serikalini akiwemo aliyekuwa Inspekta Mkuu wa polisi Japheth Koome na waziri wa usalama Professa Kiture Kindiki wamepewa siku 45 kuwasilisha majibu yao katika Mahakama ya Afrika Mashariki kufuatia tuhuma za uhalifu dhidi ya binadamu wakati wa maandamano ya jenzi yaliyoshuhudiwa maeneo tofauti hapa nchini Kenya. Akizungumza baada ya kuwasilisha hati ya kiapo cha utumishi katika Mahakama ya Arusha, viongozi wa Bunge la Mwananchi walidai kuwa wanaimani kuwa waathirika wote ukatili wa polisi wataweza kutendewa haki na mahakama hiyo. Bunge la Mwananchi has filed an affidavit of service to affirm that it is ready and compliant to the directions and orders of the court, and we have 45 days that the judges have clearly stated that the Republic of Kenya has to file a substantive response to the allegations that have been put forward by Bunge la Mwananchi. And now the government was given 45 days so that they can respond to our application. They have until DStv, October, so that they can file in their response. Ziara ya Rais William